Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual. Na mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye dimba na Ikea Comrade Radio Madimba uwanjani na mimi Ekai Sami. Moja kwa moja kwenye soka, akupe taarifa za ligi kuu ya hapa nchini, Afrika na jumla au ulimwenguni. Ni mchana mwema ulio na burudani, elimu na ufahamisho ndani ya 97.1 FM kipindi wani Dunda Mashariki. Tukushukuru sana kwa kusikiliza 97.1 FM. Moja kwa moja tutaipiga mpira yetu hewani. Mimi wako kocheza Ekai Sami, agent wa mchezaji wa Aston Villa Jack Grealish ambaye ana miaka 24, anasema kwamba kiungo huyo wakati hajafika makubaliano ya kujiunga Manchester United, huku klabu hiyo ikimweka dhamana ya euro milioni 80. Klabu ya Norwich City imeitisha dau la euro milioni 50 ili kumusa beki Ben Godfrey ambaye ana miaka 22, huku klabu za Borussia Dortmund na RB Leipzig ikiwa miongoni wa klabu zinazomwania mchezaji huyo wa timu ya England ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21. Winga wa Ujerumani Kai Havertz yuko tayari kuwasilisha ombi la kutaka kuhama klabu ya Bayern Leverkusen baada ya kuiambia Chelsea anataka kujiunga nao mwisho wa msimu huu. Chelsea inatumai itachukua fursa hiyo ya Kai Havertz ambaye atajiunga na mchezaji mwenza wa Ujerumani Timo Werner ambaye ana miaka 24 na Antonio Rodriguez ambaye ana miaka 27 katika uwanja wa Stamford Bridge. Wakala wa kiungo wa kati wa Manchester City Kevin De Bruyne amepuzilia mbali madai kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 na raia wa Belgiji anatarajiwa kuondoka Manchester City ili kujiunga na Real Madrid au Paris Saint-Germain ama PSG. Ajax imejiunga na Tottenham katika harakati ya kumsaini kiungo wa kati wa Southampton na Denmark Pierre-Emile Aubameyang ambaye ana miaka 24, huku Everton ikifutiwa na mchezaji huyo. Mchezaji mwenza wa zamani wa winga wa Brentford na Algeria Said Benrahma ambaye ana miaka 24 amepongeza winga huyo kwa kujiunga na Chelsea katika mtandao wa Instagram, akidai kwamba makubaliano yamefikiwa kati ya Chelsea na mchezaji huyo mwenye dhamana ya zaidi ya euro milioni 30. Manchester City ina matumaini kwamba beki Eric Garcia ambaye ana miaka 19 atasalia nao, huku kukiwa na mazungumzo kwamba anaifutia klabu yake ya zamani ya Barcelona. Juventus imeipata Chelsea ofa ya wachezaji wawili ikiwemo mchezaji wa Wales Aaron Ramsey miaka 29 ili kubadilisha na kiungo wa kati wa Italia Jorginho ambaye ana miaka 28. Kwingineko ni kwamba Manchester United inamchunguza beki wa Bournemouth na Uholanzi Nathan Ake ambaye ana miaka 25, beki wa Aston Villa na England Tyrone Mings ambaye ana miaka 27, na beki wa AS Milan na Italy Alessio Romagnoli ambaye ana miaka 25 kama chaguo la kushirikiana na beki wa kati Harry Maguire katika safu ya ulinzi ya kati. Hata hivyo, mkufunzi wa United Ole Gunnar Solskjaer amejiondoa katika madai hayo ya kutaka kumnunua Ake ama beki mwingine yeyote wa kati. RB Leipzig imeziba pengo la mchezaji wao aliyeelekea Chelsea Timo Werner ambaye ana miaka 24, ambaye nafasi yake imechukuliwa na mshambuliaji wa Red Bulls Salzburg na mchezaji wa Korea Kusini Young Hee Chan ambaye ana miaka 24, beki wa Jerumani Benjamin Henrikes ambaye ana miaka 23, na pia ameelekea kujiunga na klabu hiyo ya Bundesliga kwa mkopo kutoka Monaco. Sheffield United inapanga kuwasilisha dau la euro milioni 10 ili kumnunua beki wa Norwich Todd Chantwell ambaye ana miaka 22. Sevilla inapanga kumnunua beki wa Arsenal na Hispania Eto Bellerin ambaye ana miaka 25 mwisho wa msimu huu. Juventus na Inter Milan pia zinamnyatia mchezaji huyo. Ndipo natamatisha dimba uwanjani. Mimi wako kocheze Kai Sami, endelea kusikiliza kipindi hewani, kipindi bomba Dunda Mashariki na Ekobizo mtoto wa mama. Here is Andy Robertson. There's Salah. Na huo umekuwa dimba uwanjani. Pata taarifa za spoti kila siku ya wiki, Monday to Friday, ndani ya Kyokon FM. Dimba, spoti ni sisi.